أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nadhani sote hapa tumekusanyika kwa ajili ya majlis ya Imam Hussein. Kwa sababu sote tuliona kwamba baada ya kusoma baadhi yetu labda mtu alikuwa Mkristo akasilimu mustakima akaingia ushia, baadhi walikuwa ni wasuni, wakasoma zaidi wakakuta haki ni ya Imam Ali na Ahlul Bait yake, akawa mshia, na mwingine alhamdulillah kazaliwa mshia na akaweza kufika jalasa hii. Nadhani tunajua kwamba Imam Hussein alidhulumiwa huko Karbala, lakini sisi tukusanyika hapa na kulia kutoka mbali, mtu unakuta umetoka saa fulani hadi saa fulani, ni masaa mingi hizo, ni muda mrefu tunakuja hapa tunaketi. Tunataka nini kutoka ijalasa Imam Hussein? Imam Hussein mwenyewe baada ya kutoka mji wa Madina kuelekea Makka na kutoka Makka kuelekea Kufa, na huko Kufa kuzuiwa na jeshi, jeshi ya Muawiya ya Yazid, na kuuliwa kwa Karbala, Imam Hussein alisema, mimi sijatoka kwa ajili ya kitu yote, mimi natoka bi talabil islah fi ummati jaddi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nimesoma aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an tukufu, wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu. Katika Qur'an tunakuta kuna baadhi ya mahali Mwenyezi Mungu asemi ya kwamba tuliangamiza watu, na anatumia kalima ya qura. Qura yani hizo vijiji, town. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema hapa hivyo, hamaanishi hiyo ardhi, anamaanisha watu ambao wako hapo hivyo. Anamaanisha sasa zile watu wanafanya kosa kama katika hii aya. Wanafanya kosa kama nini? Kama mujtama. Kama mujtama. Anasema kwamba wa ahlakna Firaun, wanasema ahlakna nini? Alqura, watu wa mji mzima. Lakini Firaun yeye alikuwa kuna fikra, alikuwa ni peke yake, Mwenyezi Mungu akamangamiza. Lakini watu wa Qura sasa ile kama mujtama yenyewe inafika hadi ya kwamba haisaidiki, Mwenyezi Mungu anaoangamiza mujtama hiyo. Saizi nadhani sisi tumekusanyika hapa, tunataka tukitoka hapa tujue kwanza kuna islah nafsi. Mimi nikitoka majlis natarajia nitoke na ka islah nafsi. Nimesikiza lecture Sheikh Jaafar akanipatia nukta fulani, jana nikasikiza Sheikh mwingine, na kabla hiyo siku zingine. Tunataka tukikusanyika hapa tunatoka islah nafsi, na sisi kama wenye tunarudi kwa nyumbani kufanya tabligh islah almujtama. Hadafu ya majlis sio kulia tu. Nadhani hata kuna watu wengi sana wanaweza kuwa analia vizuri hata zaidi kutushinda, hata nadhani huko nyumbani kuna mila baadhi ya kabila wakilia baka wanajirusha, wanainuka tena analia tena anajirusha. Tunaweza pia kufanya, lakini hiyo si hadaf. Hadaf ya Imam Hussein na hizi majalis ni islah, ni islah yetu na mujtama yetu. Mimi leo ningependa kuzungumza kitu yenye inahusiana na mujtama. Nadhani sote tushai kusikia kalime watu wanasema lifestyle. Lifestyle.
Kalima lifestyle, mtu mwenye wa kwanza mwenye alitumia alikuwa anaitwa Alfred Adler, psychologist Mjerumani. Alikuwa katika wanafunzi wa Freud. Nadhani sisi kama mashehe tunajua Freud, tunajua Jung na ma-psychologist wakubwa wenye saizi dunia, kutoka na fikra zao na nadharia zao ndio wanatengeza movies, ndio wanatengeza series, wanaandika vitabu. System yao ya economy inatumia hizo system za saikolojia. Huyu mtu ndo alikuja na hiyo fikra. Lifestyle niyo venye saizi mimi niko hapa hivi, niko nimezaliwa mahali fulani, tunakula chakula aina fulani, tunaishi ndani ya nyumba fulani hivi, mantaka fulani. Hizi zote tukizikusanya ndio inakuja inakuwa nini? Lifestyle. Saizi kama kuna watu lifestyle yao inasema hao wanatakana wapande hizi gari kubwa kubwa, wakunywe pombe, waende maclub, wasikilize Sikio Oktopizo na kina Diamond na hao wengine. Hiyo ndo ni lifestyle yao. Na hao haoni makosa yote kwa sababu ni system yao ya maisha. Lakini wa Muislamu kuna system yako ya maisha yenye Mwenyezi Mungu amekutayarishia. Sisi tunaamini ya kwamba akili ya binadamu ndio ni iko mashaallah, Mwenyezi Mungu amekuzuku akili. Na ni katika vitu vyenye Mwenyezi Mungu asali aliumba, alifurahia sana. Lakini bado Mwenyezi Mungu pia ndio alikuwa ametupatia catalog fulani inaitwa Qurani tukufu, yenye tunasoma na Ahlul Bait wanatuelezea kwamba tunatakiwa na tunapaswa kuishi aje. Islah kawaida inakuja baada ya kitu inaitwa uharibifu, kuvuruga. Siku za Imam Hussein, mtu mwenye alikuwa ni adui ya Uislamu alikuwa ni Yazid, mtu mwenye ndio alikuwa badala alikuwa na anafanya kazi dhidi ya Uislamu alikuwa ni Yazid. Siku zetu hizi nani ndio ni dhidi, mtu anasimama dhidi ya Islah na watu kuendelea kidini na kinafsi? Tukiangalia kama mimi nikisema kama mimi Mshia, katika watu wenye kawaida kila siku tunapambana nao internet na kila mahali ni Mwahabi. Mtu labda anakuja kwa mbali atasema adui mkubwa wa Mashia ni Mwahabi. Lakini Mwahabi ni doli, ni kitu tu ya kuchezewa na watu wengine. Mtu mwenye ametengeza hao Wahabi, Abdul Wahab na hiyo timu yake, ni oma istiamar wakoloni hao. Watu wenye walikuja nchi zetu wakatuletea dini inaitwa Ukristo na Bible, wakakuja kutuonyesha lifestyle yao. Sisi tulikuwa tunaishi maisha tofauti, lakini sasa tukiona mavazi tunavaa mavazi yao, tukiandika tunaandika na herufi zao, tukienda shule tunasoma system zao za British, za America. Na mtu akitaka kupropose anaina anashuka chini kama hao, anemweka mke wake ring kama hao. Si vitu zenye si tulikuwa tuko nazo kama wa Afrika, kama Waswahili, kama kabila zote zenye ziko huko East Africa na nchi tofauti. Hao watu walikuja na mpango, walitumia system tofauti tofauti. Katika hizo system wanasema mwanzo wa koloni walikuja na system ya kupigana. Mimi Mwafrika niko na mkuki, niko na mshale na niko na panga. Tunapigana na mtu mwenye yuko na gun, mtu mwenye yuko na meli kubwa yenye iko na vitu vya kulipua nyumba yangu. Walikuwa wanatumia nguvu. Walikuwa wanafanya cipher. Lakini baadaye wakaona hapana, kuna nchi saizi wanapigana, wanafanya nini? Mapinduzi, na wanachukua nchi yao. Wakaona hapa sisi tuwezi kuendelea kuishi hivi na hii nchi, watu ni zaidi kushinda sisi. Wakakuja na fikra gani? Ya kulea watu wajinga na fikra zao. Tena hiyo si lazima yeye ende apigane huko ndo akunyang'anye mafuta kama nchi yako iko na mafuta, akunyang'anye sijui uranium kama uko na uranium, kama uko na dhahabu, kama uko na almasi. Ataeka mtu mjinga mwenye amempatia fikra zake, yeye tu ni kompyuta hapo hivyo. Ni mtu wewe unaona rangi yako nyeusi,
lakini mtu huko ndani sio mweupe, lakini mtu wao. Wakatuletea lifestyle yao. Saizi hao wazungu ni watu wa biashara, ndio baadhi yao wako na fikra zingine, lakini wengi wao ni watu wa biashara. Zile mzungu anataka wewe uvae nguo yake, si kwa sababu yani ukae usikae uchi, kwa sababu wanasema tukua tuko uchi. Anataka ununue nguo yake, hiyo ni pesa. Saizi Kenya tuko zaidi ya milioni 40, Tanzania milioni 50, hizo milioni 90, watu wanavaa nguo za Kiamerika, nguo za Kibritain, nguo za Kijamani, nguo za kiwapi. Hii ni biashara kwake. Tunavaa viatu vyao. Na nikijenga nyumba, nataka kujenga nyumba kama movie fulani. Nikinunua gari, nataka gari ya James Bond, sijui James, sijui nani. Na lakini watu tofauti. Yenye nimeona kwa movie. Hao watu wanafikia wapi? Wanapitia njia gani kwanza? Ukichezea sisi wa Afrika, na sio Afrika na nchi nyingine. Hao watu ukiangalia unakuta katika siku yako mzima kawaida, unakuta kuna vitu kadhaa haukosi. Kukunywa, unahitaji kukula. Na macho unaangalia vitu na unasikiliza. Hao watu wana control radio na wana control TV. Wana control radio na wana control TV. Wanasema nisba kubwa sana ya watu wenye wanaangalia TV kama huko Amerika, ma Black Americans. Unakuta hao wanaangalia TV zaidi kushinda watu weupe. Unakuta huko kimaisha hao kunyuma zaidi kushinda wa Amerika wao wengine. Hao watu wakubwa wakubwa ama wenye wanakuja na kwa dosi, nakuta hao wanaangalia TV muda mfupi zaidi kushinda watu wa kawaida. Kwa sababu hao wenyewe wanajua sisi tumeweka TV hii ya kucontrol akili ya huyu mtu. Systems advertisement, yani pesa kwao. Movie yenye inakufanya kiakae kifikra uache dini yako ufuate dini yao. Sijui kama mko na habari. Unajua sisi tukiona makatuni yenye baadhi ya vibonzo hapo makatuni kwa TV, mtu anasema hizi vitu ni za watoto. Wengi wetu nakuta hauketi dakika mbili na mtoto wake angalie mtoto anaangalia nini katika hizi channel za katuni. Tom and Jerry, sijui nini, na siku hizi katuni nyingi tofauti sana. Kama mwaka huu tukiwa Kenya mwaka 2026. Salawat. Katika katuni enye baka wa Kristo wenye walikuwa kwa Kenya, ilibidi walalamike kwa sababu ni kivitu zenye zikutani na lifestyle yetu. Walileta katika hizo episode za katuni hizo, katika channel hiyo Cartoon Network, wakaleta wanaume wawili wenye wameoana. Wanafundisha mtoto mdogo ya kwamba mwanaume na mwanaume kuoana ni kitu ya kawaida, na mtoto hana saizo hana afikiria kwamba hii kitu ni mbaya, hii kitu si mzuri. Anaona cartoon ni kitu mzazi wake amemwekea, na yeye anaamini mzazi wake anampatia kitu nzuri. Kumbe yeye anatarisha mtoto wako kwamba kesho mtoto wako hizi fikra zikiletwa nchi yake asikatae. Saizi kama ukiangalia TV zao unakuta katika movie zao nyingi sana, katika watu katika familia hizo movie unakuta mtu mmoja hawakosi watu wenye wameoana, mwanamke na mwanamke, mwanamke. Haikosekani watu wenye kuna takasus ya movies na series wanajua. Series zote mpya, movies zote mpya zinatoka. Hao watu wanajaribu kuweka hii fikra katika akili za watu. Naoneka lepo pesa mzuri. Kabla miaka 50 hizi vitu huko Amerika wenyewe walikuwa zikufanya, lakini saizi wanafanya kwa sababu miaka kadhaa wameka pesa baka hii fikra ikaingia kwa watoto. Watoto saizi hao watoto wamekuwa mababu. Na wale wajukuna wote sisi wanakubali system kwa sababu kila siku aliona baka ikazoea. Waarabu wanasema tikrar yuallimu alhimar. Kurudia rudia nafundisha punda. Punda ana akili, lakini binadamu naye.
system yenye wanatumia ni system ya kurudia, hao hawana haraka. Anasema hapa hivi wanaweka program ya miaka kumi ya kufanya watu wakubali kitu fulani. Miaka kumi, ye kwake miaka kumi sio muda, kwa sababu ya angalia faida yake. Unajua mimi Mwafrika najifikiria mimi, yeye anafikiria yeye, watoto wake, wajukuu wake, kampani yake. Yeye anafikiria mbali, anajua hata nikifa system itaendelea, na si itaendelea nini kusimama hapa juu. Lakini mimi hapa nikifikiria, nasema wacha leo nishibe, mtoto kesho atakuwa mkubwa, atajipanga. Lakini hao wanafikiria mbali, sisi tunafikiria hapa. Tukiangalia unakuta katika hizi makatuni, utashangaa sana kwamba hawatumii kalima ya Mwenyezi Mungu, hata hakuna kalima ya God katika katuni hizi mpya zile zinatoka mingi zao. Wanatumia universe, wanatumia ulimwengu. Akitaka kuomba kitu aseme Mwenyezi Mungu nipatie kitu fulani, anasema ulimwengu huu nipatie kitu fulani. Aombi Mwenyezi Mungu. Yaani watoto wetu wa saizi wakiangalia hizo katunizo mpya, hakuna kalima God, hakuna kalima Mwenyezi Mungu. Labda tu mtu akitaka kukua na baadhi ya matusi hapo hivyo, ndio anatumia hizo kalima, na nadhani hapa ni mimbari Imam Hussein siwezi kutumia hizo kalima. Wanafundisha watoto, ukiangalia hizo katuni, anaumia leo lakini kesho namkuta yuko salama. Kesho nakuta amekufa lakini kesho kuto namkuta tena yuko salama. Wanafundisha system ya kwamba hakuna nini, mimi nikifanya makosa hakuna natija hapo. Yaani mimi saizi nikastrike ni uwe mtu, kwa akili ya mtoto mdogo mwenye anajua hapo via akiruka, anajua hata umia, kwa sababu to manjere akiruka kutoka juu ya mlima dungo na kisu, kesho atarudi salama. Lakini mtoto wako haya atajua, mtoto wako anajua, mtoto wako atajua, mimi hata hii ardhi ya babangu nikiuza kesho tu ndabaki mdosi. Na masaa watoto wetu wanaketi wanaangalizi katuni bila mtu wote kufuatilia. Nadhani sisi kama mashehe kwa upande fulani kidogo tuko nyuma, tukubali tuko nyuma. Nadhani hapa wengi wetu unakuta maada kusoma darasa zetu za mutadawil al-hawzawiya, hasomi vitabu hivi vingine vyenye vinaendelea ulimwengu mzima saa hizi. Baina yetu hatuna hapa hivi mtu mwenye maada, yani anaweza kusema hapa hivi hizi ni kuna nadharia hizi za kisaikolojia zenye wazungu sisi wanatumia katika systems education na masomo. Ukiambia utaje masaikolojisi watano hata uwajui. Ukiambia utaje katika economist watano, watu wa economy hawajui, watu wa sociology hawajui. Ni vitu zenye zinahusiana na mshtama saizi, hao ndo wanaandika system na sisi tuwajui. Islamic lifestyle saizi Irani wanapigania Islamic life, Iranian Islamic lifestyle, yani system ya maisha ya Kiislamu ya Kiirani. Watu wa tiba wanapigania hizi dawa za ki magharibi zitolewe nchi yao, warudishe system za nini, miti shamba. Watu hizi unajua, mtashangaa sana mkifuatilia masala za madawa, unakuta hata baadhi ya madawa nchi zetu zinauzwa, lakini hiyo dawa ukiangalia chini yake maandiko kwamba hii dawa imetengenezwa Uingereza, lakini haina ruhusa kuuzwa wapi, nchini Uingereza, kwa sababu serikali yenyewe imekataa hii dawa, inajua madhara yake, side effects. Lakini sisi nchi wa Afrika tu, hao sisi ni ma consumers, watu wa kutumia tu. Wairani watuita masafu konande, gari kikuja si tunanunua, chakula fulani kikuja si tunanunua, kitu fulani kikuja si tunanunua. Sasa hizi mtu nyumbani, baadhi ya watu ukikuta unakula ugali wanakucheka. Kwanza uko downtown huko, ati chakula kama huko Kenya tunaita githeri, unachekwa. Sijui uji, unachekwa. Na sasa hizi chakula ni nini? Hii kitu inafanya tumbo lako linakaa kubwa sana.
Ni ukweli. Lakini lifestyle yetu, maisha yenye sisi tunaishi, kukula hizi vitu ndio ni tulifundishwa na zilikuwa zinasaidia makuta baba zetu bado wako salama, si wenyewe unafikisha miaka 30 umekufa. Babako anakuacha amekuzika. Na atazika ndugu yako. Lakini unataka kukula mahamburgers, masandwich. Nadhani hapa kila mtu kwenye huku wa East Africa tumezoea chipsi sana. Ni chakula tamu sana. Hata mimi mwenyewe siwezi kudanganya, napenda. Lakini sio chakula zetu. Saizi wa Irani wanapigania kurudishwa osh. Nadhani ustadhi wetu mmoja wa tiba alikuwa anasema kwa nini oshpazkhone ndio inaitwa oshpazjikoni? Wananchi wanaita oshpazkhone. Kwa nini wanaita oshpazkhone? Anasema ni kwa sababu ni mahali watu walikuwa wanapika osh. Wairani wako na aina nyingi sana za osh zenye sisi tupendi, ndio sio tamu. Lakini ziko na afya. Kwa sababu hadafu ya kupika hizo chakula ni afya. Lakini hadafu za chakula za saizi zenye tunatumia sisi ni pesa. Ni ladha tu inaishia hapo hivi chini. Ikipita koo ni hasara, lakini hapo juu ya mdomo ni nzuri. Nadhani hata mi huko nyumbani tukikuwa Kenya wanashangaa. Kuna pombe inatafuti tofauti siku hizi, serikali inapigania watu watumie pombe za wazungu, hataki kutumia. Zote ni haramu, lakini huko serikali ukitumia pombe zenye mnapika huko nyumbani wanazita pombe haramu. Sasa mimi niko najiuliza zote ni haramu, kwa nini hitu ndio inaitwa haramu? Tunashangaa sana. Movie zenye tunaangalia siku hizi unakuta zimetuzoesha kwamba zina rawabit zenye hazina uhusiano za kisharii, ni kitu ya kawaida. Nadhani sasa tukiangalia kwa nyumbani nakuta katika kila familia mtu mmoja, msichana mmoja na binti mmoja yuko na mtoto wa nje wa ndoa. Kijana mmoja yuko na mtoto nje ya ndoa, yani mvulana. Na ni kitu ya kawaida huko nyumbani tena. Tena yani imerudika, ikarudika, watu wakairudia baka tena. Ukikutana na mtoto shida kama hii nyumbani, unaona ni kitu ya kawaida. Mtoto atazaliwa na atalewa tu hivyo vizuri. Hii yote imetoka kwa sababu ya nini? Tikrar. Hao watu hawana haraka. Mnajua athari mbaya ya watoto kama hawa nini? Watoto wenye hawana uhusiano na watu wengi, baadhi yao si. Wazungu wenyewe nakuta movie zao, nakuta hao watu wa dosi kuna mtoto mmoja. Inamaanisha mimi kesho nikikuwa na pesa natakiwa nikuwe na mtoto mmoja. Kwa sababu akili yetu inasema kama huyu mjamaa, huyu mtu amefika hapa hivi, inamaanisha amefika hapa kwa sababu kuna mtoto mmoja, halipi school fees ya watoto wengi. Mimi naenda nakataa Qurani tukufu, nakataa baba yangu mwenye ameza kunilea baka hapa malipo imefika. Babu yangu mwenye ameza alikuwa na wake 10 na watoto 50 akawalea malipo yamefika. Naamini kwamba huyu mzungu mwenye kwa hii movie na yuko na mtoto mmoja ndio amefikiria mtoto mmoja ndio ni dawa. Nikikuwa na imani sana nikikuwa na watoto wawili nijitahidi nipate kati mvulana na msichana, nasema ha, hii ndio ni picha ya kizungu yenye nataka. Wamesimama, wanatumia lifestyle yao kutupiga. Na sisi tunaona ni smart kwa sababu hao wanatengeza movies, wanatengeza nini. Na baka saizi inabidi saizi kama sisi watu wa Afrika, unakuta kama watu wa Nigeria, wanaitwa Nollywood, Tanzania sikuwa inaitwa Bongo Movies, Kenya sikuwa hizi wako na ingine wanaitwa Riverwood. Tunajitahidi kutengeza movie kama wa Amerika, ndo watu waweze kupenda. Movie chafu hata saa zingine unakuta hata ni chafu kushinda movie ya Kiamerika yenye unaochi nyumbani. Kwa sababu akili yetu hao watu wenye wamesoma kwetu, wanasoma bila kujua dini. Sasa sisi kama mashehe tuko na wadhifa kwamba bila tusome dini na pia tujue hizi dunia, sasa hizi dunia kunaendelea aje. Kuna baadhi yetu unakuta wewe uko na takhasus kidogo, unaelewa
hizi system za movie, soma, chukua class, soma kidogo ujue uweze kutengeza movie ya Kiislamu. Saizi huko Tanzania naona watengeza movie za kidini, hiyo ni haraka. Soma kidogo economy, ukirudi kwa nyumbani ujue hata mkiweza kufungua hata bank, alhamdulillah. Kitu ya kidini yenye mnaweza kusimamia watu waelewe. Soma kidogo hukuku, uelewe kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ni na sheria dunia ni hivi. Ndio sheria ya Mwenyezi Mungu itanisaidia huko mwisho, lakini saizi ni muhimu uelewe sheria dunia, watu wanafanya nini, wanaandika nini. Bila kujua hizi sheria, bila kujua kupigana na hizi sheria, hatutaweza kufanya chochote. Ningependa nimalize bahthi yangu na sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na hadithi tatu. Moja itakuwa ya mashehe ya wanaume, nyingine ya kina mama na kina dada, na ya tatu ni ya watu wawili. Wanasema saa zile shekhe anatoa nasiha wanaume, wanawake ndio wanasikiliza. Ndio kesho amwambie, shekhe alisema kitu fulani, kwa nini ufanye? Na wanaume pia wanasikiliza wanawake, kwamba shekhe alisema wao wake wanne, kwa nini usikilize? Nadhani sote tusikilize zote mbili na tuweze kupata faida kutoka jalasa. Qala al-Imam Sadiq alayhi salam, إن المرء يحتاج في منزله وعياله ثلاث خصال. إمام صادق عليه السلام أنا سمع مناومي أنا يتاجي تبياتات هتك فمليات يتكلفها وإن لم يكن في طبعه ذلك. أتا كما أنا إذو تبيا أجي لازميشي أكوه نازو. معاشرة جميلة وعشرون معروف. Kweni na ukikuwa na mke wako na familia yako, kwa ni mtu wa furaha, bashasha na adabu. Si baadhi ya mtu unaingia ndani ya nyumba, mtoto anatoroka sitting room, anaenda bedroom, anatoroka anasema mzee amekuja. Mama anaingia jikoni, wewe unaingia unashika remote na washa TV. Unaogopwa. Na unaona hiyo ndio ni huyu niko sawa hapa na watu wananiogopa. Ni katika adabu zetu za Kiafrika zenye tunataka tupigane zitolewe. Wasaatin bitakdir. Ujitahidi kama uko na pesa. Na kama hauna unaambia mke wako aelewe, baadhi ya wanawake hawaelewi. Utoe kama uko na pesa, kama ni matunda imekuja, ni fasli ya matunda fulani, nunulia familia yako, haina hasara. Ni ndizi njona nyumbani, baada muda nunua nyama, usisubiri mtu alete kafara. Na kama bei ya nyama ya mbuzi ni kali, kuku iko Mukalamu, nadhani sote tunajua yetu tunaoa ni kitu tamu sana. Wa ghayratin bitahassun, nakuwa na ghera, lakini ghera yenye inaingiana na akili, si ghera yenye I make sense. Si ghera yenye tu unaingia mke wako sijui anaongea na dada yake unamkasikia, sijui unaongea anaongea na babake unamkasikia. Ghera yenye inaingiana na akili na ni katika hitha ya dini. Ini kwa upande ya wanaume. Upande ya kina mama na kina dada, Imam Ali anasema khiyaru khisali nisa shiraru khisali rija. Hizi khasla, hizi tabia tatu zenye ziko katika akina mama ni mzuri kwao, lakini kwa wazee na wanaume ni kitu mbaya sana. Yani mwanamke akikuwa na hizi vitu tatu yuko sawa, mwanaume akikuwa nazo yuko pabaya. Ya kwanza azahu. Azahu inamaanisha takabur. Inamaanisha
takabur. Movie za siku hizi zinafundisha mwanamke asikuwe na takabur. Movie za siku hizi zinafundisha wanawake ya kwamba ukikutana na mwanaume, hata ni binadamu kaa wewe, usimuogope. Mwanamke anatakiwa, anapaswa akuwe na takaburi. Si takaburi ya kinafsi, takaburi ya kuonyesha. Ukipita hivi barabarani hivi, mtu anakuuliza anwani, adresi, afwan, barabara fulani, naenda aje, unasema, unasimama vizuri, unamjibu, unaambia, unaenda hivi, unakata hivi, unafika. Lakini unakuta watu wengine ukimsalimia, afwan, nataka kwenda mahali fulani, hey, umetoka wapi kweni? Hizi takaburi. Unaenda wapi kweni? Hizi takaburi. Unasema hivi hata mwanaume akiongea na wewe anaogopa kukuuliza swali nyingine. Kwa sababu wanaume baadhi yao si hao ni mashehe. Baadhi yao anakuuliza anwani, kumbe anauliza anwani ya nyumba, anauliza anwani yako mwenyewe. Pili, aljubn. Kuna jubn inamaanisha kuogopa. Saizi mlango ukigongwa, mtu anasikia sauti ya mwanaume, si unafungua tu hivyo bila kujua kwanza ni nani, unauliza kie ni nani? Sio kwamba tu unasikia tu sauti ya mwanaume, huyu ndio nani, anataka nini hapa? Unafungua tu mlango bila ku, labda ni mtu mwenye hata aeleweki. Uliza mwanamke, sio lazima huyu kawaida wanaume wote wanaelewa, mwanamke sio lazima anifungulie mlango ndo anijibu. Anaweza kujibu nyuma mlango. Hii ni mithali. Lakini kuogopa ni muhimu kwa akina mama. Kuogopa ndio inafanya saa zingine tubaki nini na amnia na nini. Lakini mwanamke mwenye anaogopi, angalia anatoka saa ngapi nyumbani, anarudi saa ngapi nyumbani, kuna hatari sana. Ndio saizi tuko serikali ya Kiislamu, lakini kama uko nyumbani ni tofauti. Ni muhimu sana mwanamke akuwe na hofu. Mwanaume si vizuri akuwe muoga. Ni kitu mbaya sana. Na kitu ya mwisho ni bukhl. Mwanamke anatakana kukua mchoyo kwa watu wa nje. Sio mke wake, sio mume wake, sio watoto wake. Unakuta familia mke anakuja anamchinjia. Mume siku tatu amekula maharago. Ni shida kweli, ni shida. Mtu amejirani amekuja kuomba kitu, wewe unampatia bakuli nzima, na mzee ujue ametoa hiyo kitu au kitu wapi? Mchote kidogo yenye inamtosha. Mwanaume akijua mke wake anamchungia vitu ndani ya nyumba, atajua anajichunga pia mwenyewe. Kama uwezi kuchunga chumvi, hiyo chumvi itaenda ikuwe sukari, sukari iende ikuwe mkate, mkate ifike baka nyama. Nadhani hapo hivyo akina mama, hiyo ni nasia, hii ni lifestyle ya Kiislamu ndo tunazungumza hapa. Lifestyle yenye Imam Ali ndo anatuambia ni Imam Sadiq. Kitu ya mwisho, uongo. Kitu ya mwisho ni uongo. Hii ni wanaume na wanawake. Kawaida uongo, tukiangalia mansha ya uongo, saa zingine ni kuogopa. Mwanaume sile anaenda kuposa mke wake, yani bado hajakuwa mke wake binti fulani, utakani baadhi ya wanaume kawaida wanadanganya hapo. Mwanaume anadanganya uongo kubwa kubwa, mwanamke anadanganya uongo ndogo ndogo kila siku. Mwanaume anaweza kukudanganya kwa mwaka mara moja kitu kubwa tu, lakini mwanamke anaweza kukudanganya kila siku. Hii nguo umetoa wapi? Nimepatiwa, kumbe alinunua. Hiki tu. Mwanaume atajua na mwanamke atajua. Mwanamke atajua na mwanaume atajua kwamba mume wangu amenidanganya na mke wangu amenidanganya. Hiyo ndio itakuja itatoa nini? Itatoa nini? Thika. Kuaminiana mke na mume, na hiyo ni kitu yenye maisha ya mke na mume ndio inavunja. Ni katika vitu mbaya sana mtu kukosa kukua na nini na imani na mke wake akitoka kana kama anamwamini. Imam Bibi Fatima alayha salam alirudi katika siku zake za mwisho, akaambia Imam Ali alayhi salam, ya Ali,
lam tajiduni kadhiba. Bibi Fatima anasema, anaambia Ali, uje nikute siku yote nilikuwa nimekudanganya. Hii ndio ni lifestyle ya Kiislamu tunataka tupiganie. Kuna lifestyle ya chakula, ya tiba, ya economy, ya psychology, nyingi sana. Sisi tunatakana hata sisi kama Waafrika tupiganie lifestyle yetu ya Kiafrika. Ndio, ya Kiislamu, ya Kiafrika. Waarabu wako nayo ya Kiislamu, ya Kiarabu, na Wairani wako nayo kwao ya Kiislamu, ya Kiirani. Sisi tunatakana tupigania vitu kama hivi. Nadhani nimepitisha dakika moja. Naomba msamaha. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.